Story Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza arama ya subscribe button, kisha kubonyeza arama ya kengele itakayojitokeza ili usidiku. Kiungo wa Simba Clatous Chota Chama atakosa michezo ya Simba kanda ya Ziwa baada ya kupata majeraha mazoezini. Kikosi cha Simba kimeondoka leo asubuhi kuelekea mkoani Kagera kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar. Mchezo huo umepangwa kupigwa katika dimba la Kaitaba Septemba 26 siku ya Alhamisi. Baadaye timu hiyo ya Simba itaelekea mkoani Mara ambayo itacheza na Biashara United Septemba 29. Mkufunzi wa Simba Patrick Aussems amesema kuwa Chama pamoja na Gadiel Michael hawatajumuishwa katika safari hiyo, wakiungana na Oza John Boko ambaye ni majeruhi kwa muda mrefu mpaka sasa.